Naitwa Mwalimu Jackline Florian Apolinari wa shule ya msingi Pius Msekwa. Nimekuja katika mafunzo haya ya utengenezaji wa sodo. Sodo imekuwa ni changamoto katika jamii yetu na jamii na kuwazunguka sasa kwa watoto wa kike. Imekuwa tunachukua mafunzo hili watoto wa kike wakapate kuwafundisha na wengine na jamii ndani ya jamii yao tuwapo mashuleni. Kwao hivyo basi kama jamii mafunzo vilevile kutoka kwa watoto wenyewe na wenzao na kizazi hadi kizazi kwa gharama nafuu kabisa. Asante.